Hape, unajua hapa WhatsApp hawaruhusu. Kwa hiyo mimi nadhani vizuri umpelekee, lakini muombe tu kwamba mwambie bwana hawa jamaa wanatoa statement leo. Unafikiri tumpe nakala? Hapana. Hapana. Tusimpe, basi ataisoma. Tumwambie basi sasa hivi wanaiandaa mzee, wataitoa leo. Lakini ila tu alikuwa anaomba kama ukiulizwa kama unapokea barua yetu tu useme basi nimeipokea, tutaiangalia kama tutakavyofanyia kazi basi. Sawa. Unajua kiweze tu kuwajibu waandishi kwamba barua tumepokelewa hata usipofanya chochote. Bas, ni story kubwa sana. Story kubwa sana. Inatosha. Mwenyewe nimemwambia kwamba umenipa barua na mpelekea. Kwa hiyo ameniambia nimpelekee saa 6 hii. So saa 6 nyumbani. Nenda hata saa 7. Sawa. Ninyi mnaiflash lini? Saa ngapi? Leo jioni. Saa ngapi mnaiflash? Kwenye print media saa 9, kwenye social media saa 3 usiku. Itakuwa haijachelewa saa 9. Sio, utakuwa umeshatengeneza story zao. Tumewaandaa. Okay, sawa. Na they are ready to cooperate. They are ready kwa sababu we told them kwamba tunayo story kubwa na we just put, tumechukua exclusive magazeti manne. Oh, very good. Basi hayo yanatosha. Yanatosha mwananchi. Nimeshazungumza na mzee Makamba, tumekubaliana baada ya saa 8 funga simu yako, usimjibu mtu yote basi. Sawa. Kwa sababu tumesha saini hapo, kila mtu anajua saini, tumesaini na kuna nembo pale. Umemsikia leo jana bwana mkubwa alichosema? Asaje? Mimi nadhani kitu inamla kichwani sasa. Amesema alikuwa anamkaribisha Mseveni akasema, mimi bwana nashukuru kwamba umekuja. Unajua sisi wote hatujafika hapa peke yetu, tumefikishwa na watu, na kuna tabia kwamba watu wanaposaidiwa wakafika juu wanawasahau wale waliowasaidia. Kasema hivyo? Ndiyo, kasema hivyo. Nimeshangaa sana mimi. Lakini ukitaka kujua ni mtu amechanganyikiwa, eti anasema wewe Mseveni bwana mwenzangu, wewe ni katika marais waliokaa sana madarakani. Haiwezekani. Ndiyo. Na wewe umkaribia ile rais mmoja wa Mali huko. Hakuna rais wa Mali amekaa madarakani. Rais wa Mali ana miaka mmoja si miwili. Rais aliyekaa madarakani kuliko wote ni yuko Cameroon. Hata hajui napo. Anasema huko Mali huko. Hakuna nchi inaitwa Mali. Jamaa mshamba sana. Sio tu mshamba, amechanganyikiwa. Akasema unajua mara nyingi sana tunasahau. Alikuwa anamwambia tunakushukuru sana kwamba umemtizama Mama Maria, umemtunza. Hii ni kwa kutambua kwamba umesaidiwa na mwalimu kufika hapo ulipofika. Sisi ni kwamba huwa tunawasahau waliotusaidia tukafika hapo juu tulipofika. Tukishafika tunawasahau hao. Lakini hii ni ishara kwamba hii kitu inamtafuna. Inamtafuna sana Nape. Kwa sababu unajua Mzee Mkapa amemwambia, bwana yeye, kuna mambo yanaendelea hapa sio mazuri. Na mimi nataka ukifika mimi niwe wa kwanza kuja kukuona. Kwa sababu hii si sawa mambo yanayokwenda hapa sasa hivi. Sasa inampa taabu, hata kurudi daa anaogopa. Sasa atamkimbia mpaka lini? Itabidi arudi tu. Anasikia? Na Mkapa mimi nimezungumza naye kwa simu. Ameniambia, "Abdu, what is going on?" As if tumpata, niwaambia lakini mzee na ninyi mnatukanwa. Kila mtu unakutana naye anakuambia, lakini jamani, mbona mmekaa kimya? Unajua si ninyi mkisema na sisi tutapata moyo. Mimi naamini tutakapozungumza watu wengi sana watapata ujasiri. Sana, wengi walikuwa wanasubiri mtu a break the ice. Nakwambia jana tunasafiri na mfanya biashara mmoja mkubwa kwenye gari. You know, rafiki yangu tunamfahamu, anashughulika na mambo ya shipping. Akaniambia, mzee, tunakubaliaje nchi inachezewa namna hii? Sasa ninyi semeni, ninyi mkisema na sisi wengine tutapata moyo. Let's see how this is going to be, kwa sababu hii nadhani itakuwa mwanzo mzuri. Kabisa. Lakini sijui kama jenerali anakwambia, tumetafuta watu wa kuunga mkono. Sawa. Nimepata. Nimeongea na Professor Maka, amekubali. Oh, very good. Amekubali. Alafu nitamtafuta mzee Warioba mimi
kesho asubuhi hata au patakubali. Eh, mtafute Warioba. Alafu hebu mpigie tu huyo rafiki yako nani nani Mfunakaya, mwambie bwana ndugu yetu hayupo hivyo kwa maana naye. Lakini bwana anakuomba basi useme tu kwamba tunaomba wazee walitizame jambo hilo kwa sababu huko tunakokwenda si kuzuri. Aseme tu hivyo. Sawa, wewe nitamtafuta. Nafikiri lakini. Asimlaumu mtu yote lakini aseme tu huko tunakokwenda sio sawa. Kuna wakati umefika wa hiki chama kutizama. Aseme tu maneno ya jumla. You see, kwa sababu inawezekana anakaogopa kusema lakini aseme tu something. Hebu mtafute Mzindakaya. Sawa, wewe nitamtafuta. You will one day make sense. Nikisema kuna president kama JK Tanzania na commission daily. Kwa niaba ya wabongo I'm sorry JK. You will one day make sense. Nikisema kuna president kama JK Tanzania na commission daily.